kuna wimbo mpya, wimbo ambao tumeutoa juzi na Rose Muhando, unaitwa Simba Nyiganet. Ruto pambana, Mungu yu pamoja nawe. Kaza mwendo. Wimbo wenyewe waenda hivi, utaupata kwenye YouTube, utaupata kila mahali, dropping soon. Simba Nyiganet. Twakupenda hasla. Simba Nyiganet. Ruto pambana. Simba Nyiganet. Simba Nyiganet. Nyiganet. Simba Nyiganet. Kaza mwendo. Kenya ikiangamia.